Haya, mpe rafiki yetu, baba yetu mpendwa, pastor, sijui mchungaji, jina lako? Mimi naitwa Enz. Enz Matthew. Matthew Swedi. Swedi Mkulia. Wewe ni mchungaji? Wewe wasema. Ah, wewe ni mchungaji. Sasa umesha sema, nikwambie nini tena? Ndio, ndio mchungaji. Umesha thibitisha hilo. Wewe ni mchungaji, eh? Ndio umethibitisha. Haya, 56 Isaya. Kwanza uchukue posho, alafu ndio ulize swali. Subiri kwanza. Utauliza tu. Utauliza tu 56. 56 Yeremia. 56 Yeremia. Sikiliza posho, alafu ulize swali. Yeremia 56 inasema. Inasemaje? Watu wangu. Wamekuwa kondoo waliopotea. Wamekuwa kama kondoo waliopotea. Wachungaji wao wamefanyaje? Wamewapoteza. Wewe ni kazi yako kupoteza watu. Sasa uliza swali sasa. Sasa uliza swali, maana leo umekutana na wataalamu hapa. Nashukuru kwa swali lako. Hiyo sio swali, hiyo ni posho tu nimekupa. Kwa posho nzuri kama ulionipatia. Mimi swali langu ni moja juu ambalo nataka muweze mkathibitishia. Ndio. Kwa sababu imekuwa wengi tunashindwa kujua itikadi ya Uislamu. Ndio. Hasa kwa idadi kubwa ya Waislamu ambao wanaongoza kuwepo na mambo ya kimira au dini, mambo ya kienyeji. Naambiwa mtu anaenda kwa sheshe, anatengeneza jini, alafu jini anaweza akamzuru mtu mwingineo. Ndani ya Qur'an kwamba kuna stage moja ambayo inasema ya kwamba majini waliweza kusikia Qur'an tukufu, nao wakarudi kuweza kukiri kwamba hakika ile neno lilotoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa wote ambao tumetokea hapa, nadhani labda kwa sababu ni msaada mmoja kuelimisha na sisi tunapoteza, basi ungejaribu kutuonyesha hata jini moja na sisi tupate kumshuhudia leo hii. Kwanza hiyo Qur'an ulivyoisoma isomo hivyo. Kwanza ukiona Muislamu anatengeneza majini, sijui anapunga pepo, huyo si Muislamu. Lakini Qur'an, hebu subiri kwanza. Subiri. Elimu hiyo hakuna. Wewe umekuja umeuliza. Leo. Niache nikujibu. Nashukuru. Na majini kwanza alianza kumwamini Yesu. 3:11 Marko. Haya, piga hiyo nyepesi. Na pepo wachafu. Kila walipomuona Bwana Yesu, walianguka mbele yake. Walilia wakasema, wewe ndiye mwana wa Mungu. Umeona? Kwa hiyo hao mapepo wachafu majini walipomuona Yesu wakasema Yesu ni mwana wa Mungu, na ndiyo maana Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, wanawafuata majini. Hakuna tatizo. Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema. Hakika tumesikia, walisikia kundi la majini Qur'ani. Sasa hiyo Qur'ani tunapotaka kwamba walihubiriwa sehemu gani? Hebu chukua maiki. Simmemuona yule. Haya, mimi nakufundisha sasa. Anzia moja. Yesi kaenda tatu. Anzia moja. Tumeanzia moja hiyo. Soma sasa. Soma. Imefunuliwa kwangu. Subiri. Muhammad anaambiwa sema. Nani anemwambia? Anamwambia Mwenyezi Mungu sema, imefunuliwa kwangu. Yaani sema wewe Muhammad, imefunuliwa kwako. Nini? Soma. Yakuwa. Kundi moja la majini. Yaani kuna kundi lilikuwa limekaa moja, sio yote, la majini. Lilisikia Qur'ani. Likasema. Hakika. Tumesikia Qur'ani ya ajabu. Bas. Umeona? Kumbe lile kundi limeenda kusikiliza Qur'ani ilikuwa ikisomwa. Sio wamehubiriwa, wameisikia Qur'ani inasomwa. Wakasema hii Qur'ani ya ajabu. Na maneno haya jamani, majini ni viumbe. Kwa hiyo wao waliisikia Qur'ani, wakasema kumbe hii Qur'ani ya ajabu. Wakasemaje? Inaongoza katika uongofu. Kumbe majini wakasema inaongoza katika uongofu. Kwa hivyo tumeiamini. Unaona, kabla hajahubiriwa majini wenyewe wameamini Qur'ani ilipokuwa ikisomwa. Je, maneno haya Bwana Yesu kweli si kweli? Maneno haya Bwana Yesu, majini wameamini Qur'ani. Wewe uliacha maagizo gani Bwana Yesu? 16:15 Marko.
16:15 Marko. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote. Umemsikia Bwana Yesu? Yesu anasema, enendeni ulimwenguni kote. Ehe. Mkaihubiri injili. Kwa nini? Kwa kila kiumbe. Umeona? Umeona? Sasa anasema msini sio viumbe. Sasa Yesu anawaambia nyinyi mhubiri injili kwa kila kiumbe, majini, ng'ombe, sijui nini. Kazi hiyo hamtaki kufanya. Sasa Muhammad yeye hakuhubiria viumbe vyote. Viumbe walikwenda tu akasikiza akasema hii Qur'ani kiboko. Tumeiamini. Sio kana kwamba Muhammad alisimama akasema nyinyi majini nakuhubirieni Qur'ani. Ah, Muhammad kakaa anasoma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Majini wamekaa pembeni. Yaani kwa mfano kama sema tunahubiri kapita mtu kule anasikia. Anasikiliza kule. Wewe tumhubirie yeye tunamhubiria mchungaji. Wewe tunakuhubiria. Yule anapita tu anasikiliza. Yaani tunakuhubiria wewe mchungaji uache kula sadaka za watu wakati dini huna. Umeona? Ndio maana yake hapa. Alafu anapita mtu kwa sadaka mazingi anaongea maneno mazuri. Mazuri Ngoja na mimi si. Lakini yule wa kule mimi sikumwambia. Yeye kasikia tu. Ndio majini hao wanatupa taarifa alioisikia Qur'ani kwa Muhammad. Tatizo nyinyi hamumtaki Muhammad kwa sababu alikuwa ni Mwarabu. Angekuwa mzungu wote mshamwamini. Mwalimu? Naam. Unajua kwa nini? 56:10 Isaya. 56:10 Isaya. Kama ulikuwepo. Walinzi wake ni vipofu. Kwa sababu gani? Wote pia hawana maarifa. Unaona? Mungu anasema walinzi wake ni vipofu. Wote hawana maarifa. Hao wote hao. Hao ni mbwa waliobubu. Hawezi kulia. Huota ndoto tu. Hulala. Upenda usingizi. Naam. Mbwa hao. Wanachoyo sana. Hawashibi kamwe. Mbwa hao. Na mbwa hao. Ni kina nani? Mbwa hao. Ni kina nani? Ni wachungaji. Takibiri. Wewe kwa mujibu wa Biblia wewe ni mbwa. Kwa hiyo ndio maana Muhammad humtaki. Na kawaida ya mbwa huwa na dharau. Kawaida ya mbwa yote huwa na dharau. Na hiyo ni Biblia hiyo. Ndio maana unakuja hapa kwa kejeli. Muhammad, kaubiria majini. Biblia inasema wewe ni mbwa. Muhammad utamweza wapi? Haya nyuma huko. Haleluya. Subutu. Naweza mkatoa haleluya hapo. Naende mpaka sadaka leo mmeonekana mbele yenu ni mbwa. Mnaanza kukumbuka sadaka zenu za mwaka juzi. Huyo ana kitu huyo. Huyo kishakufa huyo. Ndio. Na yule hawezi kusema siandiko hilo. Andiko ila hawezi kulikataa hilo. Ndio maana akiingia kanisa anasema tuombe, tufumbe macho, toeni michango. Wanaitoa michango hawajui wanampa nani. Leo wamejua wanempa michango ni nani. Sasa mtajua nyinyi kama michango yenu mnapaga mbwa, leo ndio mtajua. Na ndio maana sisi Waislamu michango yetu tunaomba Waislamu wasaidie ili wakapate uzima wa nini? Wa milele. Mwalimu. Naam. Umesema wanafumbaga macho kanisani? Wanafumbaga macho. 16:30 ni soma hiyo posho. Afumbae macho. Rudia tena. Afumbae macho. Kusudi lake? Ni kuanza aliyopotoka tu. Takbir. Wewe ukifumba macho sijui Bwana Yesu asifiwe, unawaza aliyopotoka tu. Waibia watu. Umewaibia watu sadaka sasa unafumba. Ambia la, nilichukua sadaka ya jioni, dhambi ninazo hizo. Sasa kweli, okay, umesema hapa wachungaji ni mbwa kwa sababu wanakula sadaka. Mimi nimekusema. Sijasema mimi. Biblia. Sawa. Na swali langu la mwisho nataka nyanyuke. Kwa hiyo hilo umekubali. Umesema. Wewe ngoja. Na ndio maana nataka nao nikubalie hili. Hebu subiri kwanza. Umekubali. Umekubali. Umekubali kwamba subiri. Umekubali kwamba wachungaji ni kina nani? Nimekwambia tuendelee, simeshaongea. Kwanza nasema hivi. Usiwe na maelezo kama umekula mkanda wa kaseti bwana. Hebu subiri.
Nasema hivi, alafu jina lako nimesahau. Unaitwa mchungaji nani? Wewe ukisema Matayo Methi unatosha sana. Haya mchungaji Matayo. Nimekurahisishia useme mtoza ushuru. Haya mchungaji Matayo, umekubali kwamba Biblia inasema wachungaji wote ni kina nani? Umetoa sura gani ile? Ah, wewe mwenyewe ulikuwa sura gani? Ndio nakuuliza wewe umesoma sura gani ile? Wewe mwenyewe unakumbuka ni sura gani? Sikumbuki. Rudia. Tawala tusichukue muda mrefu. Angoja kwanza. Wewe ni muongeaji sawa bwana, kwa sababu story unaoitoa wewe, mimi nilikuwa ninafikiria mmekuja kwa ajili ya kutoa elimu na kuwabadilisha watu, lakini ninachoona kama mmeleta ni complain. Hebu chukua mic, chukua mic. Chukua mic. Eh sawa. Chukua mic nani? Chukua mic. Hiyo complain, huu ukisema complain ina maana sasa wewe unadharau mkutano wetu. Eti malalamiko sana. Maneno tunayosoma hapa tusomi kwenye magazeti. Tunasoma kwenye Biblia ambayo huwasomei kanisani. Leo tunasema unasema complain. Yaani leo kuitwa na Biblia mbwa imekuwa complain. Alafu unavyosema complain unaonekana Kiingereza hujui. Wewe unaonekana kwa Kiingereza wewe hujui. Sababu sisi tunahubiri anayelalamika ya complain maana yake malalamiko. Malalamiko wewe. Sisi tunalalamiki hapa. Malalamiki hapa. Sisi tunalalamiki. Sisi tunasoma maandiko. Wewe unasema tuna complain. What's the meaning of complain? Maana yake malalamiko. Maana yake malalamiko. Malalamiko tunalalamika sisi au analalamika yeye? Wewe ndio unalalamika, sasa tunalalamiki. Kwa hiyo complain analeta yeye. Wewe ndio unaleta complain. Yeah. Kwamba Biblia inasema wewe ni mbwa, alafu unaleta complain ya kukataa. Yeah. Sasa unaenda kutulalamikia sisi. Sisi tulikutuma uwe Mkristo. Kama unajui Kiingereza mnao. Kama unajui Kiingereza unakaa tu. Kama unajui Kiingereza unaacha. Yaani wewe unavyotuona hivyo kaona Kiingereza hatujui eh? Ndio hapo sasa. Umeona tumeishana sana sasa basi. Hapo ukiharibu unafundishwa hapa. Hapo ukiharibu hapa na haubalagha mantiki falsafa. Unafundishwa. Ukija kwenye vocabulary English unafundishwa. Sio dini tu hapa hizi tunafundisha. Sisi tunaambia tulikuwa walimu. Tukaresign kwa sababu tumeona nchi inawalipa watu mishahara midogo. Wewe usifanye hivi. Wewe umepoteza watu wengi sana, unapeleka watu motoni. Lazima tukushughulikie. Mpe mic huyo. Mpe mic huyo. Sasa tunakwenda kwa kuelewana. Sasa ukiongea peke yako tu namna gani bana? Ongea. Haya. Hebu subiri sasa. Haya, lete andiko la Muhammad alimchukua huyo Zainab binti Zaid. Lete andiko. Hatutaki maneno ya kichwani. Ila tuatoe hapa kwa sababu hata kichwani kisema itabidi atoe kichwani ndio ndani ya Qur'an. Haya, toa andiko. Sasa ukiniambia kwamba unatoa maneno kichwani, maana yake ndio haya sasa unaanza kuongelea. Haya ni haya gani inayosema hivyo? Sasa ndio unapochanganyisha mambo na mimi unanitoa katika swala ninalotaka kuliuliza sasa. Haya, leta andiko. Sasa ngoja tunapoiongelea mada unaingiza lile, unalitoa hili, unaleta hili. Na isitoshe sasa mmeanza mbele. Tunaomba haya. Sikiliza, ulikuwa unaongea bwana, ulikuwa nakuacha bwana. Mwidini. Na mlikuwa mnataka nimpe huyu huko sasa. Mwidini. Mwidini. Huyo, sikiliza mwidini. Hao sisi tunawajua. Na huyu bwana imekuwa ni bahati mbaya. Unajua kwa sababu gani? Huyu alishajiona msomi, akatuona sisi ni vijitu vembamba vembamba, labda tumechoka. Sasa alivyochukua kibano, anatafuta njia ya kutoka. Hapo utoki wewe, utoki paka ujibu maswali. Kwanza tukuulize, ule mkate unayowalisha watu, huwa mnauweka nini? Mpaka hao watu wakiambiwa Yesu ni Mungu wanakubali. Tunataka tukuulize uambie. Haya, mpe maiki sasa. Haya, jibu. Huo mkate mnayowalisha watu, ndio huo mnauweka nini? Kwa shida kichokopo mule au kiogopo wapi? Kwenye mkate. Kwenye mkate. Alafu nataka nadhani unautambua kwamba ni kitu muhimu sana kwa Mkristo Okay, hebu msomee kwanza hapo Yohana 6:54 ajue muhimu hiyo jambo. Haya, soma sasa. Yohana 6:54. Na 9 inafuata baada ya muda. 6:54 Isa. Nani? Yohana. Inasema, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba alivyokuwa hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi, ndio alipokuwa akifundisha huko Kapernaum. Unaona haya, mpe sasa. Sasa tunaenda kidogo kidogo, ndugu yangu. Tunaelewana. Ndio mzuri. Haya, sio mtindo wa. Kwa hiyo maneno hayo Yesu
aliyasema akiwa ndani ya nini? Sinagogi. Na sinagogi ni nini? Sikiti wa Yahudi. Kwa hiyo swala kwamba Yesu sio mwili wake umeliwa, kimechukuliwa kitu kama kielelezo juu ya mwili wake ambao ndio mkate. Aha. Kwa hiyo unataka kuambia watu kwamba kinacholiwa mkanisani sio mwili wa Yesu ila ni kielelezo. Naam. Sawa. Sio mwili wa Yesu. Sio mwili wa Yesu. Sawa kabisa. Kwa hiyo kimechukuliwa kielelezo wakapewa watu. Sawa kabisa. Wakaambiwa hiki kielelezo ndio mwili wa Yesu. Ndio maana yake ndio kimetumika hivyo. Ah, sasa. Ezekieli 9. Ezekieli 9. Fanya haraka tuongee, tumepata taarifa hapa. Kuna mwadhiri wetu kapata. Ujipatie ngano. Ndio. Na shairi. Ndio. Na kunde. Ndio. Na dengu. Ndio. Na mtama. Ndio. Na kusemethi. Ndio. Ukativie, ukavitie vyote katika chombo kimoja. Ukajifanyie mkate kwa vitu hivyo. Kwa kadiri ya hesabu ya siku utakazolala ubavuni mwako. Ndio. Yaani siku 390 utaula. Mpe mike. Kwa hiyo vitu hivyo vilivyotajwa ndio vinavyotengeneza mkate. Sawa. Sawa. Matumizi ushayasoma? Haya, mpe huyo endelea. Na chakula chako utakachokula kitapimwa shekeri 20 kwa siku moja, utakila kwa wakati wake. Ndio. Na utakunywa maji kwa kuyapima sehemu ya sita ya hini. Ndio. Utaanywa kwa wakati wake. Ndio. Na utakila kama mkate wa shairi. Ndio. Na utakiweka mbele ya macho yao juu ya mashonde yatokanayo katika mwanadamu. Mpe baiki. Kwa hiyo kitaliwa kama mkate, nalo utakioka juu ya mashonde yatokayo katika mwili wa mwanadamu. Sawa? Sawa? Ah, sio sawa. Rudia. Rudia. Nawe utakila kama mkate wa shairi. Ehe. Nawe utakioka mbele ya macho yao. Ndio. Juu ya mashonde yatokanayo katika mwanadamu. Mpe maiki. Sawa. Utakioka juu ya mashonde yatokayo katika mwili wa mwanadamu. Sawa. Kwa mujibu wa Biblia lakini. Sawa. Umesema ndo analio kwenye sinagogi? Sawa, mpe huyo sasa. Analio kwenye sinagogi. Ah, hayo mashonde kwa kanisani. Nasema hivi, usigeuke, usigeuke. Nimekuuliza mashonde. Toa tafsiri ya mashonde. Mashonde. Mpe asome mwenyewe. Ah, nasema anajua manake mavi. So, fungua asome mwenyewe. Fungua asome mwenyewe, anataka kukimbia hapo. Mashonde. Toa sauti. Mavi makavu. Anza mwanzo, anza mwanzo. Mashonde. Mavi makavu. Haya, mpe maiki huyo sasa. Tumsalie mtume. So, umeona yule pa? Umemona kwanza alivyokuwa mjanja. Alivyoambiwa soma, anasema sitaki. Unamkona, alafu anacheka, anasema sitaki. Sasa nyinyi waumini wa nyuma hapo, mmemuona huyo? Mkienda ukifungua mdomo, anakupachikeni mavi. Ndio maana hataki hapo. Ndio mjue kuanzia leo huyo ni hatari huyo, adui huyo. Tumfalie mtume. Waislamu raha silaha. Kuna kijamaa mmoja yule pale tunataka tummalizie. Pasta amesema hataki kujibu. Na mimi nakwambia acha. Sasa kuanzia Jumapili huyo akikulisha ni mkate, mwambie bwana tumesoma kule kwenye muhadhara kwamba mashonde au mkate una mavi, kula mwenyewe. Tena mavi ya binadamu. Kula mwenyewe, usiete ujanja. Waislamu kuna taarifa. Kuna tamkate kwanza atammaliza huyo. Umeona huyo, asante. Thank you need very much. See you later my friend. Unajua yule alikuja pale na ujanja ujanja wa Kiingereza na nini? Wenzetu tumehubiri nje bwana. Kule tunahubiri sisi lugha zote karibu 6.